Jina langu ni Mtume Charles Marita, na tuko hapa siku ya leo kuwaletea kipindi kinachoitwa Kuna Tumaini. Maana naamini kila mmoja wenu anahitaji tumaini katika maisha haya na maisha yatakayokuja. Kwa hivyo hiki kipindi ni mazungumzo juu ya mijadala tofauti, na siku ya leo tumebahatika katika studio hii kuwa na wageni watakao zungumuza juu ya somo moja linaitwa msamaha. Mnaweza kukubaliana pamoja nami kwamba msamaha ni kitu cha muhimu zaidi katika maisha, katika jamii, katika nchi yetu na watu binafsi moja na mwingine. Na ndio sababu madhumuni ya kipindi hiki ni kuzungumuzia mambo kama hayo. Na kwa hivyo siku ya leo katika studio tuna wageni. Upande wangu wa kushoto tuna mzee anaitwa Jeremia Ndubi. Yeye ni mgeni katika hiki kipindi na atazungumzia juu ya mjadala huo ama mazungumzo juu ya msamaha. Karibu mzee Ndubi. Asante. Wa pili hapa upande wangu wa kulia ni Charles Birundu. Naye pia yuko hapa studio kujelana pamoja nasi juu ya swala hili la msamaha. Karibu ndugu Charles. Na pia mwisho kabisa ningependa kwa julisheni kwetu kwenu mke wangu Elizabeth Marita, naye amejaliwa kuwa pamoja nasi katika mazungumzo haya ya juu ya msamaha. Karibu Mrs. Marita. Hamjambo watazamaji. Asante sana. Kwa hivyo ningependa kuanza mazungumzo haya juu ya msamaha. Sijui mzee Ndubi utatuambia nini msamaha ni kitu gani? Watazamaji, msamaha ni jambo linalotokea wakati makosa imefanyika. Kwa kawaida msamaha hawezi kutokea kama hakuna kosa limefanyika kutoka kwa mwingine kwenda kwa mwingine. Na pia kutoka kwa Mungu, kama umetenda dhambi pia unahitaji msamaha. Kwa hivyo msamaha ni jambo nzuri linatokea baada ya hayo, kwa sababu pengine uhusiano ulikuwa umefunjika, lakini baada ya msamaha kupeanwa sasa ndio uhusiano mzuri unatokea tena na mnarudiana kutoka wakati ule ambaye mlikuwa mwanzoni vile mlikuwa mnaishi pamoja, alafu sasa maneno ya yani amani inaendelea kama hapo mwanzoni. Kwa hivyo tuseme ni shida ama makosa ama chochote kile kimetokea kwa watu wawili, na ili wapate kurekebisha uhusiano wao lazima waombeane msamaha. Yeah, lazima msamaha utokee. Hasa kwanza kwa yule ambaye amekosa. Akiona ni vyema, kwa sababu bila anachisikia, na kama anaishi kwa maisha ya kiungu au maisha ya utu, kwa kawaida lazima aombe msamaha. Akiona mahali amekosea, aombe yule amekosea msamaha, ndio sasa uhusiano ule wa kwanza urudie. Na yule ambaye amekosewa naye awe tayari kusema nimekusamea. Saa ingine unakuta mwingine anasema mimi siwezi kukusamea, hiyo lakini si mzuri. Kusameana ni kitu ya maana, kwa sababu uhusiano unarudia, na kwa baada ya uhusiano ule wa kwanza kurudia, amani inaingia na mnaendelea na mnasahau yale ambayo yalitendeka na maisha yanarudi kawaida. Asante sana. Kwa hivyo tunaona kwamba msamaha ni kitu cha maana kabisa. Na ni nani anatakiwa kusamehewa? Kwa sababu tunajua kwamba watu wanapokoseana lazima wasamehewe. Pengine mwingine anafikiria kwamba ni watu wa aina fulani wanatakiwa kusamehewa. Hebu Charles Birundu tuambie ni nani anatakiwa kusamehewa. Asante mwenyekiti. Mtu yeyote kichamii, awe mtoto mdogo, awe mtu mkubwa, maskini, tajiri, yote anahitaji msamaha. Kwa sababu mbele ya Mungu sisi wote tuko sawa. Lazima tuwe tunahitaji msamaha wakati wote tunatenda jambo mbaya au nzuri. Kwa hivyo ni kusema kwamba msamaha ni kitu cha maana. Ya, kwa sababu ndio inafanya watu wasahau yaliyopita, warudiane uhusiano mzuri kama uhusiano ulikuwa umeharibika. Lazima watu wasameane ndio warudie hali ya kawaida. Kwa hivyo kila mmoja anatakiwa kupata msamaha. Kama amekosa, awe ni tajiri, awe ni maskini, awe ni mfanyakazi, awe ni mke ama bwana nyumbani,
kama mtu amekosa anahitaji kusamehewa. Ni kweli kabisa, kwa sababu bila kusameheana hatuwezi endelea mbele. Lazima tusameane ndio tusahau yaliyopita, ndio tuanze upya kwa maendeleo. Na katika huu msamaha, sijui Mrs. Samarita utasemaje, kwa sababu lazima kuwe na faida ya msamaha. Kwa sababu katika neno la Mwenyezi Mungu tunaona Mungu ni Mungu alitusamehe dhambi zetu zote, na lazima kuwe na faida tunapata baada ya kusamehe mtu yule amekukosea. Hebu tuambie faida ya msamaha ni gani? Asante. Kabla sijajibu hilo swali, ningependa tu kurudi nyuma kuhusu msamaha ni nini. Ningependa kusema kwamba msamaha ni kama tuseme kuna jambo umeandika na ukaona ni makosa. Sasa unakuja na tuseme kama raba ile, kwa mfano vile wanafunzi shuleni. Ukiandika jambo kwenye kitabu, pengine umeandika herufi, na unapoandika hiyo herufi ama sentence unaona hii sentence haifai. Sasa unakuja na raba, alafu unafuta hiyo sentence, alafu unaiandika vizuri. Kwa hivyo msamaha ni kama kifuti, ni kitu cha kufuta jambo ambalo mtu amekutendea. Kwa hivyo msamaha unahusika na kila mmoja wetu. Maana tunapoishi hapa duniani kwa hakika tunakwazana, pengine tunaumizana kwa maneno ama kwa vitendo. Na vile tunavyoumizana, hayo mambo yanaingia ndani ya mioyo yetu. Na yanapoingia ndani ya mioyo yetu, yanakuwa ni kama maandishi yameandikwa. Moyo pengine unasikia uchungu. Kwa hivyo msamaha hapo ndipo unakuja, alafu unafuta hilo jambo ambalo ulikuwa umetendewa ndani ya moyo wako. Unakuja na msamaha, unasema hili jambo nilitendewa na fulani, pengine alinena vibaya kunihusu, na hili jambo likaniumiza moyoni. Na hiyo ni kusema msamaha sio kufunika makosa. Hapana, msamaha ni kufuta. Ni kufuta, na unafuta na inafutika kabisa. Hiyo herufi tena hauioni. Sasa unaanza kuandika jambo jipya. Kwa mfano kama vile tulivyosema juu ya shule. Pengine mtu alinitendea makosa. Sasa mimi nitakuja na msamaha na nitafuta na sitakumbuka. Alafu kuanzia hapo ninaanza kuandika mambo mazuri, yale ambayo yanafaa kuhusu pengine yule ambaye alikuwa amenikosea. Kwa hivyo tunaona kwamba hapo unaposamehe, kwa sababu ukisamehe lazima kuwe na kuna tendo ambalo linatendeka. Unaposamehe ni kusema moyo wako unakuwa mwepesi, maana ukitendewa jambo, ile jambo linaingia ndani ya moyo, unasikia uchungu, hata unasikia kukasirika, na unasikia kuchukua hatua na wewe kulipiza kisasi. Lakini haitakiwi hivyo. Unatakiwa unasamehe, unaposamehe unapata kwamba moyo wako umekuwa mepesi, ule uzito uliokuwa ndani ya moyo wako umeondoka, na pia unasikia sasa umekuwa na furaha hata unapomwona aliyekukosea. Tena hauoni kama ni mtu mbaya, lakini unamwona ni mtu ambaye anastahili kupendwa. Kwa hivyo faida ni gani baada ya kusamehe? Hasa faida kwa Wakristo, maana Biblia inatuambia kwamba sisi tusiposamehe makosa yetu, na yeye Mungu mbinguni hata tusamehe. Kwa hivyo unaona kwamba unaposamehe mtu, na wewe pia unahakikishiwa kwamba makosa yako mbinguni yamesamehewa. Kwa hivyo unarejesha uhusiano kati yako na yule aliyekukosea. Tena sasa hamui maadui. Maana kosa linapoingia ni kama linatenganisha marafiki, pengine linatenganisha jamii. Lakini unaposamehe unapata kwamba kuna urejesho wa uhusiano, kuna urejesho wa urafiki. Pia hapo mnaweza kuzungumziana, mnaweza kufanya mambo pamoja sababu mmesameheana. Nikiongeza pengine mahali ambaye mama amesema ni kwamba, kwa kawaida kuna watu wanasema nimekusamehe lakini sitasahau hiyo maneno ulinitendea. Msamaha itakiwa kuwa namna hiyo. Sababu kama umemsamehe, toa kabisa hilo neno kwa roho yako, kikwazo ile ilikuwako utoe, hata wakati unamuona siku ingine unamfurahia na mnakumbatiana, mnasalimiana vizuri. Kuna wengine unaona kwa mahali popote, hata tukienda kwa masisi, ukiona mtu mwingine anaona ule alinikosea, unaenda round unakwenda kukaa mahali pengine, utaki kukutana na yeye. Hata kuna wengine wanasema mimi nikimkuta huyu siwezi kumsalimia. Hapana, tusiishi namna hiyo. Tukiishi namna hiyo, chuki itaendelea. Na msamaha ulikucha kutoka mbinguni kupitia kwa Yesu, ndio tuanze maisha vile ilikuwa imeanzwa na Mungu mwenyewe. Maana yake ni kusema mzee Jeremia, yes, kwamba wakati umekosana na mtu, yeah, na unamuona na unataka msalamiane,
ni kusema umejifunga ndani ya roho yako. Ya, yeah, umejifunga huko na kikwazo, hata hiyo kikwazo inakuumiza kama kitonda ndani yako, na uwezi kufurahia yule mtu. Na hakuna nchi nyingine, hata ukipata shida na uone ni yeye tu atakusaidia, saa nyingine utawacha usiende huko. Kwa hivyo hiyo ni kikwazo. Kwa hivyo kutokusamehe ni kikwazo kibaya. Ni kikwazo kibaya kutokusamehe kwako wewe mwenyewe kwa sababu umejifunga. Na tunaambiwa kwa Biblia kwamba tusameane na tusamee kwanza. Unaanza kutoka kwa pande yako. Usamee na wengine wakusamee. Ndio utaongezea hapo faida ya msamaha. Faida ya msamaha asa ni kwamba kwa sababu umesamehe mwenzako, unakuwa umetoa ile chambo ilikuwa inakusumbua moyoni, na kwa utakuwa na fikira nzuri na maono mazuri, kwa sababu ukiwa ukifikiria yale makosa fulani alikutendea, bado utatembea na kila wakati unafikiria fulani alikutendea jambo baya. Kwa hivyo ni vizuri kusameheana ndio tusahau yaliyopita. Kwa hivyo hasa faida ya msamaha ni kuleta uponyaji ndani ya maisha ya mtu, hata katika ndani ya nyumba, kati ya bwana na mke ama na watoto ama popote pale. Ni kweli kabisa, kwa sababu ukisamehe watoto wako, mke wako, bwana yako, lazima unajua sasa yale yote yalitendeka, kama ni makosa yalitendeka, sasa umeponya mwili wako. Asante sana. Pengine tunaweza kusema hivi, wakati unasamehe mtu, kuna jambo linatendeka ndani ya roho yako. Na ndio sababu tunapoendelea na mazungumzo haya, ningependa kusema kwamba ni vizuri kusamehe, maana kusamehe inaponya mtu ndani ya roho. Inarejesha uhusiano kati ya bwana na mke, kati ya majirani, kati ya marafiki. Lakini wakati hakuna msamaha, kuna vikwazo vingi sana. Kabla tujiendelee na mazungumzo yetu, mahali pale tumefikia kwamba lazima tujue faida ya msamaha. Pamoja nami hapa studio nilikuja na waimbaji kutoka Nakuru, mimi nikiwaongoza katika nyimbo hizo. Na nyimbo ya kwanza, kabla tujaendelea na majadiliano, inaitwa Niko Ndani ya Yesu, inaburudika. Karibu. Niko ndani ya Baba, ninaburudika. Niko ndani ya Yesu, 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 ninaburudika. Niko ndani ya Baba, ninaburudika. Niko ndani ya Yesu, ninaburudika. Niko ndani ya Yesu. Ninaburudika, niko ndani ya Yesu, ninaburudika. Na wakamba wangwana,
maisha uko kwake baba. Watazamaji, tungependa kuwashukuru tena na ningependa tuendelee na majadiliano yetu juu ya msamaha. Tulisikia juu ya faida ya msamaha. Na ningependa Jeremia tuambie mifano gani katika neno la Mwenyezi Mungu. Unaweza kusema mfano mmoja ule unaweza kutusaidia na kusaidia wananchi wapate kujua msamaha unaleta faida na matokeo ya msamaha. Asante bwana mwenyekiti. Ningependa wasikizaji kuwapatia mifano kutoka kwa neno la Mungu. Na mfano wa kwanza ambaye minajua wengi wendi wanajua ni kwamba unajua historia ya Yusuf. Yusuf alikuwa ni mtoto wa Yakobo na alichukiwa na ndugu zake, na wakati alienda kuwaangalia mahali walikuwa malishoni walisema wamuue. Lakini baadaye wakageuza nia na wakamuuza kwa wale watu walikuwa nauza watumwa kwenda Misri. Na akaenda Misri kule akapata maisha ikawa ngumu. Lakini mwishowe baada ya kiangazi kuja Israel, wote walienda kutafuta tena chakula kule Misri. Na wakati walitafuta chakula kule wakakuta Yusuf ndiye mkubwa anasimamia chakula yote. Na baada ya hapo yeye aliwatambua lakini hawakumtambua. Baadaye alikuja kuwaeleza kwamba mimi ndiyo yule ndugu yenu ambaye mliuza. Na sasa niko hapa, na wakaogopa sana lakini akasema nimewasamea. Hapo ndiyo msamaha ulifanya kazi, na kweli hata wakaenda wakalete baba yao na wengine na wakaishi kule Misri wakapata chakula na wakaishi. Kama ingekuwa msamaha pengine wangeangamia kwa sababu hawakuwa na chakula wakati huo. Na mfano mwingine ambaye ningependa kutoa ni mfano wa mtoto mpotevu. Kwa Biblia mmeusikia huyo mfano. Kuna mtoto ambaye aliambia baba yake kwamba yeye ametosha, amekuwa mtu mkubwa, ampatie yani upande wake au urithi wake aende achisimamie aone vile atafanya. Huyu mtoto baba yake akasema ndio, mtoto wangu umekuwa mkubwa, akampatia urithi wake. Mtoto huu alienda kwa nchi sambali, kwenda pale akatumia ile mali yake vibaya kwa kunywa na kukula mpaka mali ikakwisha. Baada ya yeye mali kuisha akachikuta hako shida, akachirudia akasema baba yangu kweli, kama mimi sasa hapa ndio ninakaa na nguruwe na kukula chakula cha nguruwe, si kuna watu wafanyi kazi kule nyumbani ambaye wanakula chakula kizuri kusinda hiki? Wacha nirudi kwa baba yangu niende hata asinisamee, lakini anisamee na aniweke kama mfanyikazi wake, nisiitwe mtoto wake tena. Wakati alirudi nyumbani alienda akasema baba yangu nimekukosea, na nikakosea hata mama, na nikakosea watu wetu kwa jumla, nisamee lakini uniandike kama mfanyikazi wako ndio nifanye nini, nipate hata chakula ya kukula. Kwa hivyo tunaona msamaha ilifanya akarejeshewa kila alikuwa amepoteza. Ya msamaha hapo kafanya kazi, hata baba yake akumwambia muandike kama mfanyakazi, alimwambia mtoto wangu hata ulikuwa umekufa umerudi, nimekusamee, rudi kuwa mtoto wangu tena vile ulikuwa kwa mwanzoni. Na akasamehewa mpaka akaendelea na maisha mazuri tena. Ongezea hapo tusikie. Ya nikiongezea hapo kuna mifano mingi ambao watu wanasameheana kijamii. Kama tuseme nchi yetu hapa, kuna wale wengine wamekoziana, alafu saa ile wamesameheana huwa wanarudia hali ya kawaida. Sasa unakuta hatutakuwa na ile roho mbaya ya kufuatana kila mahali, inakuwa rahisi kwetu kukaa vizuri kijamii ama kila mahali tunakifuka kasini. Wengine mtu amekukosea na umemsamehe, mlikuwa mnafanya kazi pamoja na umemsamehe, sasa mkitakaa kama ndugu kwa kazi na kila mahali. Yaani ni kusema kwamba msamaha hasa unaleta baraka. Ya unaleta baraka. Sababu ukiangalia hata mwana mpotevu bila Jeremia amesema aliporudi na kaomba msamaha, kuna kitu kilifunuka. Kuna baraka baba alimwagia. Kisoma juu ya Yusuf vile Jeremia amesema baada ya kuomba msamaha, kuambia ndugu zake amewasamee, aliwapatia chakula. Kwa hivyo tunaona kwamba msamaha ni kitu kizuri sana, kwamba ina faida ya kuleta baraka. Ni kweli kabisa, kwa sababu bila kusamehea huyu mchikijana angerudi kwa baba yake, na baba yake alikuwa na hiyo roho ya kusamehe
na akamsamehe, wakarudiana pamoja. Mm-hmm. Kwa hivyo walipata faida ya kukaa kijamii kwa sababu ndugu yake mtoto alikuwa amepotea. Mm-hmm. Mrs. Marita, ningependa pia utuambie juu ya maombi. Maana katika neno la Mwenyezi Mungu tunaambiwa mtu anapoenda kuomba na akiwa na jambo juu ya mwenzake ama mke wake ama bwana yake ama yeyote yule, anatakiwa kusamehe kabla ajaomba Mungu. Unawezaje kusema juu ya jambo hilo? Ningependa kusema kwa hakika ni kweli kwamba usiposamehe unakuwa ni kama umejiwekea kikwazo ama kizuizi kati yako na Mungu na kati yako na mwenzako. Lakini unapo samehe ni kusema sasa umefungua mipaka yote. Sasa kile kizuizi umekiondoa. Na unajua unapokiondoa kizuizi sasa njia inakuwa wazi, njia ya mawasiliano inakuwa wazi na njia ya ushirika pia inakuwa wazi. Ni hivyo hivyo pia katika maisha yetu na Mungu. Maana Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiurejesha ulimwengu kwake. Ni kwamba alisamehe watu makosa yao ili apate kurejesha uhusiano wetu na yeye. Na kwa hivyo nasi tunaposamehe na yeye, Mungu pia anatusamehe. Maana anasema tusiposamehe na yeye atatusamehe. Tusiposamehe wenzetu makosa yetu, na sisi msamaha kwa Mungu hatupati. Lakini tunaposamehe wenzetu na yeye Mungu anatusamehe, na hapo tunarejesha uhusiano wetu na Mungu. Ni kusema tunapoomba sasa maombi yetu yanamfikia Mungu wazazi, maana hakuna tena kikwazo. Sasa tumekubalika mbele za mwana na mke ndani ya nyumba. Uje napokosana ndani ya nyumba, ni kweli mtanyamaziana, mtakasirikiana, mtanuna, hata hamtataka kuzungumziana. Na sasa sioni vile utaenda uzungumze na Mungu yule usiyemuona, ikiwa uweze kuzungumza na mume wako ambaye unamuona na macho. Kwa hivyo njia nzuri ni kwamba umwombe msamaha, ili unapoenda kwa Mungu pia uwe na moyo ambao ni mwepesi, moyo ambao ni msafi. Kwa hivyo ninaona kwamba msamaha ni jambo ambalo linahitajika kwa kila mmoja wetu, ili uhusiano wetu na Mungu upate kuwa mzuri. Kwa hivyo wananchi wanamesikia kwamba hili ni jambo watu wengi wamepuuza, kwamba siwezi kusamehe mke wangu, siwezi kusamehe bwana yangu, siwezi kusamehe jirani yangu. Yaani watu wanakosa hiyo, na wanakosa kuelewa kwamba msamaha ni dawa, si ni kweli? Ni dawa kabisa. Ni dawa kabisa. Ni dawa. Na watu hawajui kwamba hii ndio dawa inaweza kuponya hata nchi yetu. Kabisa. Hii ndio dawa inaweza kuponya hata jamii zetu. Kabisa. Hata urafiki na uhusiano, hii ndio dawa. Ni kweli. Na ndio sababu kama mwenyekiti ningependa kusema hili somo ni la muhimu kabisa. Na tungependa tuendelee na tuchimbue na tuelewe kabisa, kwa sababu tusiposameheana hakuna baraka. Maana chuki iko ndani, ufisadi iko ndani, mambo mabaya, mpaka mnafika mahali mnafungana mikono, roho zimefungana. Sasa hata Mungu akitaka kuachilia baraka kwa nchi yetu hawezi. Akitaka kuachilia baraka juu ya jamii hawezi. Kwa hivyo ni jambo mzuri tupate kuelewa kwamba msamaha ni dawa kubwa kabisa, na hiyo ni dawa inaweza kuponya hata ugonjwa ya ukimwi. Inaweza kuponya malaria, inaweza kuponya magonjwa yote yale yote. Na wiki ijayo Mungu akipenda tutazungumuza juu ya wakati mtu anaishi duniani anatakikana kuwa na roho ya aina gani, na hata mahali pale mtu amefika anatoka duniani anatakiwa kutoka na roho ya aina gani. Na tutaona katika Biblia na mifano tofauti ile wageni wetu watatueleza, tupate kuona kwamba msamaha ni dawa, ni kitu cha muhimu kabisa. Kwa hivyo wasikilizaji wapendwa, chukua hiyo nafasi na ile maandiko juu ya Yusufu, usome Mwanzo 37. Usome yote, utaona vile hali alitendewa na baadaye vile alikaribisha baba yake na ndugu zake. Na mwana mpotevu, Luka 15. Ukisoma yote hapo utapata mahali inaeleza juu ya vile alirudi nyumbani, na kwa sababu ya kutubu baba akamsamehe. Na kwa hivyo na wewe pia, hakuna makosa Mungu hawezi kusamehe. Bora tu ukubali umekosa. Kama umekosea ndugu yako, enda kwake umuombe msamaha. Kama umekosea jirani yako, fanya hivyo. Na kama umemkosea Mungu, pia uende kwa Mungu uombe msamaha. Kwa hakika hautapoteza, bali faida ni yako. Asante kwa kutusikiliza, na naamini kwamba wiki ijayo Mungu akipenda tutaendelea katika mazungumzo haya. Asante sana. Something sweeter than honey, something sweeter than honey. The love of God is the life of man.
something sweeter than honey. Oh, something sweeter than honey. Honey, something sweeter than honey. The love of God in the lives of men. Something sweeter than honey. Is thy God of power, power. Is thy God of power. Jesus Christ in the lives of men. He's a God of power. Oh, is thy God of power, power. He's a God of power. Jesus Christ in the lives of men. He's a God of power. Yeye ni Mungu wa baraka, baraka. Yeye ni Mungu wa baraka. Yesu Kristo maishani. Yeye ni Mungu wa baraka. Nasema yeye ni Mungu wa baraka, baraka. Yeye ni Mungu wa baraka. Yesu Kristo maishani. Yeye ni Mungu wa baraka. Nasema yeye ni Mungu wa amani, amani. Yeye ni Mungu wa amani. Sema Yesu Kristo maishani. Yeye ni Mungu wa amani. Nasema yeye ni Mungu wa baraka, baraka. Yeye ni Mungu wa baraka. Yesu Kristo maishani. Yeye ni Mungu wa baraka. Than money, money, something better than money. The love of God in the lives of men, something better than money. I say something better than money, money, something.